kazi gani? Kuna kongombe. Ah, go pato, yenda. Acha kaambia go. Funga na ifungi hapo. Eh, fungi hapo. Tulia. Everybody telling me to go pa. Wewe, shh, shh. Unatuharibia mood. Everybody telling me to go pato. Go pato, haijapigwa. Go pato. Hii umbe inafanya njao kana. Hapa tu, everybody telling me to go pato. Ezienda. Hapo amenona kwanza. Alafu wewe niangalilia hapa, niende niangalie nani huko. Nani? Sinda kupika hapa kwa soko. Ah, wewe ni za Kilonzo by the way. Kupika hapa kwa soko. Niangalilia hapa kwa nini? Uko na company, angalia uko na company. Sasa haina pressure. Sasa nipige hapa kwa kiosk. Niangalia kitu kwa kukula. Nina simu yako? Kaa naye hapo ndio mama asipige simu. Dakika ngapi Kilonzo? Hizi kaa. Dakika mbao tu, dakika 10. Dakika 10 tu hapa. Ndako nimekuja hata sikai. Abora kisha. Sawa. Sawa ina presenta litu kwa sana. Lazima everybody tuling. Sawa. Oya. Lazima. Everybody telling me to go pato. Everybody tuling. A few moments later. Ai manzi. Saka kagashao na kashina kamefungiwa fungiwa. Hapa ni kameza kukonda. Ah. Wewe wacha. Maji tulia nikupatie mu. Ngoja. Lazima niku set free siku moja na usikie poa. Na live. Si ndio? Umeza kufungiwa hapa ndani. Unakonda. Ah, everybody telling me to go pato. Everybody telling me to go pato. Everybody telling me to go pato. Hello? Yeah? Ah, niko firi, niko freshi, niko poa kabisa. Niambie? Ah, niko poa kabisa kutulia, but then nimekumiss ni aje. Eh, nimekuhata. Hey. Unamuki konda la sinye tulipanyagi. Hey, ile story. Kuna ng'ombe kare ya Jemimah. Marekereirie yuke ere mugunda. Mekunyona aya. Aya hari. Ere ni ithako riri. Mekunyona reke moke. Mwana ni eguka ni eguka. Uko ngufunge aha. Urauma nawe ri. Uka uko giro aha. Ngotho nakuona. Nakuona. Wadi ulikuwa na hii ng'ombe? Wewe ulikuwa nayo? Ni ng'ombe yetu hiyo. Wewe asije iangalie. Mimi hata sina ubaya. Uje uchukue nimeifunga hapa. Oh, eh, thank you. Santi. Gai nini? Ah, nini nimefanya? Mamako ndiye atakutoa hapa. Nimefanya nini sasa mimi? Nataka ng'ombe kuje kula kwa shamba. Kwa nini mimi unanifunga? Hata mimi unanifunga. Nakufunga. Mimi na mzee. Mamako ndiye atakutoa hapa. Ah, sasa nimefanya nini sasa? Mimi ndiye kuje kula kwa shamba. Sikupenda kwangu. Sikupenda kwani ulikuwa wapi? Hii manyele ndiye inafanya mpaka unasahau na nini? Na ng'ombe. Amen. Tafuta namba mamako. Hii ng'ombe mmeachili imekula shamba kabisa. Api. Ngoja. Sasa nipewe namba ya mamako. Sasa wewe ni ulikuwa unafanya nini kula kumita kula za wenyewe huku na wewe? Kiyai. Hapana kaa. Nini kulangi kwenu? Ah. Hata yeye acha mama. Unakojua kwa shamba wenyewe. Hii ng'ombe. Hello.
Ewa mothoni. Nenda undaijena na ambasi ya Jemima. Niki hiki akenda kwa hiki rigia mugonda wako wae. Awe wakata. Yeke kenyua avangi niki hiki rigia kuwara nirie nake. Ona ehe aha. Uniachilie basi kwa mimi ni ng'ombe. Hapana, kaa hapo mpaka mamako akuje. Kwa mama wangu ningeleba na hii story. Niachilie mimi. Ndiye sababu nilimwambia sitaki maneno ya usamba nini ng'ombe kuingia kwa shamba yangu. Kwani zini kazi? Kwani mbona kwa nini? Mimi ninafanya usishughulike hata na nini? Hizo mabangi. Ngoje. Mimi niachilie mimi kwa nini mamako akuje. Mamangu Nje mamangu ni nani wewe na wewe? Wacha akuje tuonane na yeye. Ndio nani kiongozi kwa hiyo nyumba? Mamangu ni ninja. Wacha akuje tuonane na yeye leo. Nimuna nipeanga maziwa mkikamua na hizi ng'ombe zenu. Ndio mkuja kunirangaranga kwa shamba yangu. Ni staki. Mambo ikivikia mama nimekwisha. Mambo ikivikia mama nimekwisha. Mambo ikivikia mama mimi. Awacha akuje. Nani mwenye amekosea mwingine? Mimi sijaenda kwake. Si ni ng'ombe. Ni ng'ombe lakini wewe ndio utajua. Kwani mimi ni ng'ombe? Wewe ndio utajua. Wewe ndio ulikuwa nayo. Wewe sasa ndio utatuambia ng'ombe ni gani. Wacha akuje. Wewe unakunidhi na ng'ombe, unakunidhi. Wacha akuje. Wewe ndio utasema ng'ombe ni nani. Wacha akuje. Hii shamba vitu zangu zimeharibika kuharibika. Hapa hakuna nyasi. Hata kama hakuna, si ungeichunga mahali kwenu. Ungeachilia kule kwa kwenu. Mamako akuje tuongee. Haki maneno. Wacha akuje. Hata nimepewa namba yake, wacha akuje. Hadi unajilie. Nikuachilia akikuja, acha akuje hata wewe kupate hapo. Huyo haki hata anaweza enda kwa polisi. Sasa unaongeza hichi ndio ndio sina nini anigombanisha. Ni anigombanisha. Lazima nikwambie unjua kama haendi kwa mama anaenda kwa polisi. Tu acha sasa na nini? Sasa si kama. Sasa una kasi gani? Ndio maana nimekuita. Ndio maana nimekuita. Sasa nataka kufanya hivi. Nataka kumuitia. Sawa. Wewe umuitia hapa mwambie nataka kuongea na yeye. Mimi niende nipate. Alafu. Kamale. Kamale. Nataka kumuitia hapa muongee na yeye. Mimi niende niite. Na kama hata akunja unanjoa. Atakuja huko. Unanjoa ile siku nyingine hata alikuwa anaitwa na naliambiwa anaitwa na pasta akakataa kwenda. Kule tunapoteza mazao atapata namba ya mama. Atapata namba ya mama. Kuja. Atapata namba ya mama. Wanjonji! Wanjonji! Niko mware! Ujo niko na kitu nataka kukuambia. Mimi ni wa kanisa staki moshene. Hapana sio moshene. Uja tu. Mambo moshene? Staki. Ati wanjonji kuja tu kuna mambo inaenda kuharibika. Sema. Bani leo nimekutafuta hadi huko kwa nyumba huko. Niko nilikuwa kwa shamba. Jana wa Jemima ameleta ng'ombe kwangu. Nimekula shamba kukura na nimeshinda nikiwaambia kila mtu afunge vitu kwake awatakaji. Oh, huyu madhu. Huyu mwiko kinanywele kuu inakaa. Ngotho. Ngotho hiyo iko. Kai sasa. Mimi nimekuja kukuambia. Unajua pasta alikuwa amesema tuko na wageni. Wale wazungu wanakunja. Alafu bado alikuwa amesema sisi wanalika na wamama wa kwaya tunahitajika huko. Kwa sababu hiyo conference itakuwa kubwa sana. Alafu unajua tutakuwa tunasunguka nini hii kijiji kwa sababu tunaenda kusend. Tutakuwa handi bado tunafanya evangelism. Kama ngalivu na kama nifungue. Nifungue. Sasa nifungue kwa kama nifungue ng'ombe. Acha nifungue ng'ombe. Kaza mimi mbona kukua mahali moja na ng'ombe. Kwa chungu. Sasa nifungue ng'ombe kwa nini kati ya ng'ombe. Na hisi tu kuje kununua. Nibidishia wapi? Ati? Nibidishia wapi? Ndio. Ipige wapi kama.
Ni mama kia wansha beo mama kuji. Sasa unaona tunahitajika sana kwa sababu wewe umesimamia kwaya. Na mimi hata kama niliolewa tu njusi amesema ananjua ninajua mambo ya wanalika kabisa. Kwa hivyo ananihitaji tuende tunjue vile kutapikwa. Ndio mama akizungumza maneno kimeumana. Anashapiga mpaka mama simu. Atapiga, atapata namba bado. Nisikia. Kuja nipate. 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 Tutatua sufuria, vikombe, masahani, ndio tukisajua hiyo mambo yote, sasa tujue tumepanga mambo. Thank you.